Hali imekuwa ngumu kwangu sana, nimekuwa na huzuni kwa sababu akituacha nilikuwa naye hospitali. Na kwa kweli haikuwa rahisi kumuona mtoto wangu akiugua, na madaktari wakijaribu kumtibu, kumpatia dawa, na walijaribu vile wawezavyo, lakini mwishowe hakuweza kupona. Njambia alikuwa ni mtu mwenye bidii, alikuwa ni mtu akiamua kitu ambacho anataka kufanya, alikuwa anakifuatilia kwa makini sana, na alinieleza kwamba yeye alikuwa anataka kuendelea na masomo yake, na alikuwa pale Daystar University akafanya mass communications, akarudi akaenda USIU akafanya international relations, kisha alikuwa pale Alliance Française akijifundisha Kifaransa. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mwenye bidii, na kikazi pia alianza kazi pale Kenya Broadcasting Corporation KBC, akarudi akajiunga na NTV, na kazi zake alikuwa anafanya kazi za kando, kucheza muziki wa reggae, na kwa kweli alijitahidi sana kwa yale yote ambayo alikuwa anafanya. Alikuwa ni mtoto mwenye bidii, na mimi mwenyewe ina huzuni kubwa kumpoteza huyu mtoto akiwa bado mchanga, kwa sababu si baba anazika mtoto, watoto ndio wanatakiwa wazike baba. Mtu akiwa mgonjwa, kwa kweli mzazi lazima awe ameguswa sana na anasikia uchungu, na kumwona mtoto wangu akiugua haikuwa ni jambo rahisi, ilikuwa ni jambo nzito, na hapo ndio huzuni iko kubwa, kumwona kwamba alienda hospitali hakuweza kutoka na mwishowe akatuacha. Kwa hivyo si safari rahisi, ilikuwa ni safari ngumu, hasa kwa mama yake ambaye alikuwa anakaa pamoja naye. Ilikuwa si safari rahisi hata kidogo. Maelezo zaidi yatakuja baadaye, kabla siku ya Alhamisi. Mazishi itakuwa ni Ijumaa pale Langata, kwa sababu nyanya yake hapo ndio amezikwa, na familia walisema wangependa azikwe karibu naye. Kwa jumla ile bili inahitajika itakuwa ni kama milioni 3, na hiyo itagharamia deni ya hospitali, na pia matayarisho yale mengine yanahitajika. Kwa hivyo hesabu ile imefanywa, hiyo ndio itagharamia gharama zote ambazo zitahitajika hiyo siku. Na tunashukuru sana wale wameweza kusaidia jamii na kutuma pesa. Pay bill ni 600 100, account 24 24 24. Naweza rudia, pay bill ni 600 100, account 24 24 24.